Kaka baba, 1 hour. Mimi nitaanza na mambo ya vitu Ruto alifanya jana. Achange kabineti zake hiyo tuhusu. Ruto change kila kitu. Sisi hatuna shida na hiyo. Weka hata Musalia Mudavadi akuwe mpisi. Hatuna shida na hiyo sisi. Hiyo hatuhusu. We change kila kitu. Chukua Moses Kurwa. Umweke kwa akuwe mfanyikazi ya nyumba. Hiyo hatuhusu. Hatuna shida na hiyo. We change kila kitu. Sisi hatuna shida na hiyo. Atu umupea Musalia Mudavadi kazi. Sema tu ulikuwa nataka kupewa wengine kazi. Sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Kenya, inafaa uangalie uchumi ya Kenya. Si ati una change cabinet. Hiyo tuhusu. Nitaongea kitu ilifanyika Sondu Miriu. Sisi Wajaluo wakati wa maandamano Wajaluo ndio alikuwa na wao. Kila kitu kifanyika Wajaluo ndio wanakufa. Jana Wajaluo wanachinjwa kama kuku. Mimi huwa najua kitu huwa inachinjwa. Ni kuku na mbuzi. Jana wanadamu wanachinjwa. Na ng'ombe. Ng'ombe watu wanachinjwa kama kuku. Na hakuna kitu serikali inafanya. Watu wanachinjwa na polisi wako hapo. Wanatoa watu mbio. Raila Amolo Odinga, baba, tafuta sama mahali. Sisi tuhame, tuache Ruto Kenya yake. Watu wanakufa na hakuna kitu wanafanya. Wakati wa maandamano wenye walikuwa nakufa ni Wajaluo. Jana watu waine wanakufa. Juzi watu waine wanakufa. Ruto kuna target Wajaluo wakufe ikifika 2022 tusipige kura. Hiyo target yetu. Tunajua kitu kinafanyika. Sisi si wajinga. Tunajua kitu kinafanyika. Anataka Wajaluo wakufe. Ikifika 2027, apale kama sisi wengi wetu wamekufa, tusipate nafasi ya kupiga kura. Na unajua, watu wanakufa, Rigathi Gachagua anaongea venye anataka. Watu wanakufa, Koome anaongea venye anataka. Na tukienda maandamano, Wajaluo ndio wanakufa. Mimi mmoja wao nikiongea, naweka kwa sababu. Sasa watu wetu wakufe na tunyamaze. William Samuel Ruto, kama unapenda wa Kenya kweli, kama unapenda wa Kenya kweli, kama unapenda ya Kenya ya ukweli, tafadhali, William Samuel Ruto, enda Sondu Miriu, ama tuwa watu wako huko, wale watu wanakufa huko, wangalie kinafanyika huko. Kama sio hivyo, Raila Amolo Odinga, watu wetu wanauawa, wakati wa maandamano sisi ndio tulikufa. Tuanze maandamano. Kama anataka anaua watu wetu, Ruto hataki tupumzike. William Samoei Ruto hataki tupumzike. Tukipumzika watu wetu wanakufa. Ati asere, Ruto anatumia asere na mawe. Ati sisi tuko na mawe, wakale wako na asere. Baba. Ni chance yetu mzuri bwana nyamaza. Michanzi yetu mzuri. Hii kitu inafanyika. Juu watu wanakufa ni watu wetu. Na target ni sisi. Mimi sijasikia. Mara yangu ya mwisho nilisikia watu walikufa. Ilikuwa nini? Ilikuwa huko Turkana. Ni watu walikufa. Hata sasa sisi Wajaluo tunakufa. Na unaona sasa hivi William Samoei Ruto amepanga mpango ya kwenda Indu Nyanza. Kila mara Ruto akienda Indu Nyanza, mpaka watu wakufe. Ah, itabidi atolee usiku wa manane. Hapo hiyo jinga bwana kwa leo. Hiyo usiku wa manane. Hatutakuwa kila mara usiku wa manane. Itabidi atolee mbio usiku wa manane. Siku wa manane. Na naenda. Watu inafaa wachinjwe kama kuku wako. Sijasema huyo achinjwe kama kuku, lakini watu wanakufa inafaa. Watu wanakufa inafaa, kuna watu inafaa wakufa.
lakini sio sisi. Mimi leo ukweli ya Mungu nimekasirika. Naambia watu wa Jaluo, watu wa kutoka Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu, tafadhali, tuendeni Sondu Miriu. Tuende Sondu. Tuende Sondu Miriu. Tufanye maandamano huko. Hatutakia kila mara tunakufa. Kila mara tunakufa. Na unaona wazee kutoka Luo Nyanza wengine wenye napinga Raila Amolo Odinga wanapanga mpango. Wanapanga mpango ya kukaribisha William Samoei wetu in Luo Nyanza. Anji watu wetu wanakufa. Watu wetu wanakufa na wao wanataka wakaribishe William Samoei wetu. Sahi tunadanganywa. Sahi tunadanganywa. William Samoei Ruto anajua vizuri. Anajua sahi Ruto anajua vizuri. Ati amechukua kina Kalonzo ati waongee. Na vitu zake zinaendelea. So, sisi pia kitu tunaogopa bwana. Sisi pia ukiona tunaongea na uchungu. Ukiona tunaongea na uchungu. Kila mara after 5 years tunaamuka saa 9 ya usiku. Tunaenda kupiga kura. Tunaamuka saa 9 usiku. Tunaenda kupiga kura. Na kura yetu inaibiwa. After 5 years, tunaamuka saa 9. Kura yetu inaibiwa. After 5 years, tunapiga kura. Kura yetu inaibiwa. Yani, tunapiga kura. Kura yetu inaibiwa. Alafu, au tu, wanakuja wanatuua tena. Ati tukiongea mbaya, kutini. Raila Amolo Odinga. Baba ongea. Agua mba ongea. Raila. Baba ongea. Odinga. Agua mba ongea. Baba ongea. Wachwane wete. Wate kuzamaza. Sibur maganga. Watu wetu wanafika. Jowi. Baba Aguambo Tereka Matiyo Tufanye hivi baba. Watu wetu wanauawa. Watu wetu wanauawa. Na tumenyamaza. William Samoei Ruto akuna target yetu ya 2027. Tukufe tusipige kura. Raila Amolo Odinga kaona tukienda maandamano watu wetu wanauawa. Akasema msiende maandamano. Tukasikia baba. Baba akisema tusiende maandamano, watu wetu wanakufa, tukasikia tukienda maandamano. Ati saa hii hatuendi maandamano. Bado watu wetu wanafuata baadhi mahali yako, bado wanauawa. Ruto unataka tufanye nini? Ruto tufanye nini? Tukupe nini unataka? Unataka nini tukupe? Unataka nini Ruto tukupe? Ndio usiuwe watu wetu. Nje ya kiti bro. Serikali. Nje ya kiti. Serikali ya William Samoei Ruto. Oya. Madisiai. Hawa wanatusika. Mapolisi hawa wanatusika. Kwa nini? Sisi wenye tunafanya kitu mnatusika. Na watu wanaua watu huku Sondu hamfanyi kitu. Mimi naongea kama mbunge kutoka Rareda. Baba Aguambo, baba ongea. Baba ongea. Tumenyanyaswa ya kutosha. Na kama ni hivyo, sisi kama Wajaluo Tusanye pesa yetu, tutengeneze inchi yetu, tukwane president yetu, ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Na hiyo Kenya yetu ya Raila Amolo Odinga, ukipinga Raila Amolo Odinga. Kitu nafanyika sudumu. Asanteni sana.